hilo tunataka tumwambie kuanzia leo. Mimi nikiwa MCA na kukiwa na uongozi ambao uko hapo, na na imani kuwa hata vile rais yuko, watu hawa hawawezi fukuzwa na wataishi pale katika ile sehemu milele na milele. Na kitu ambacho kitu ambacho wanafaa wajue ni kwamba serikali, tafadhali tusitumike katika hali ya kwanza kunyanyasa watu wanyonge. Katika shamba hili kuna familia zaidi ya 6,000. Wako familia hapa, wako watoto wadogo, wako wajane, wako wazee, wako watu ambao hajiwezi. Leo hii tukisema tunafukuza hapa hivi, tunatia tuenda hapa. So it should be a warning to any person ambaye anakuja hapa kusema anataka kufanya biashara ya mashamba. Aache biashara, tufanye biashara nyingine. Kwa sababu hapa hiyo biashara ya mashamba kuja kuuza watu wetu haitafanyika, na haifanyiki leo hata kesho. Kwa hivyo wajue na wajue watu Ugatuzi watabaki Ugatuzi. Mimi saa hii natolewa pale shambani, naenda wapi? Na wanangu na wajukuu zangu mimi nitakwenda wapi mimi? Saa hii nitakwenda wapi? Kwa hivyo tukusii tafadhali bwana Samuel Ruto, sisi tunikuchagua ututetee kama rais wetu. Kwa kuomba ututetee kwa hichi kilio chetu.